utapata watoto wanagombana barabarani. Na mtoto mmoja anaongea mambo mabaya sana juu ya watoto wengine. Juu ya watoto hawajatoka kwa nyumba moja, watoto si wa familia moja, au watoto hawana baba mmoja na mama mmoja. Mimi kama Ringtone, watoto wa kwetu wapo akina Guardian Angel, akina Daddy Owen. Tu watoto natoka familia moja. Tunaweza kuwa na issues zetu za kifamilia, familia zote ziko na issues. Lakini wao wakiniongelea mimi wanaweza niongelea huko sitting room, kitchen, bedroom. Na hawawezi kuniongea vibaya nje. Kwa sababu sisi ni damu moja, tunajua baba yetu ni mmoja. Tunajua tukiharibu, tunaharibu nyumba yetu, nyumba ni yetu, rifu ni moja. Ukiona yule mwenye anataka kusana kuharibu familia, hatoki kwa hiyo family. Anatoka familia nyingine. Maanake anajua kiharibu hii, yeye anakuwa mara anajua mahali atakwenda kulala. Sisi watoto wa familia moja hatujui mahali kwingine tunazienda tuite nyumbani kama si hapa katika nyumba ya baba yetu Yesu Kristo wa mbinguni. Eric Omondi si mtoto wa Yesu, si mtoto wa Mungu, hawezi ongea mambo mazuri juu ya watoto wa Mungu kwa sababu hajali nyumba ya Mungu si yake hata ikiharibika. Yeye yako na nyumba ya baba yake, shetani ataenda huko apatane na wenzake. Watoto wa Mungu ambao tuko na damu moja, kitukata tunatoka na damu ile ambayo Yesu aliyomwaga msalabani. Hatuongeleleani vibaya, hatuchukiani. Mungu ni upendo, tunapendana. Uchi tunafunikana. Ukipata ndugu yako wako uchi barabarani, uwezi mtangaza, uwezi mwambia baba, unamfunika. Bas. Eric Omondi, wewe si mtoto wa Mungu.